Saa tisa unusu? Eh, hata nimechelewa mkutano. Nurse Chongi? Nurse Chongi? Wamelala sasa wananiita. Sijui nani ananiita. Una madharau gani wewe? Unasemaje? Kwani nilikuambia tu jana nitaenda mkutano leo. Uh-huh. Imefika saa tisa. Nimelala hapa hata hujaniletea chakula. Shida ni nini? Nini? Umesema nini cha? Sasa hiyo ni maswali gani? Sina kuambia chakula. Wewe unajaleta kitu yoyote. Unataka chakula. Chakula gani? Najua wewe mwanamke uko na madara. Omena yenye nilinunua jana usiku. Kwani waire? Omena yenye pesa yenye mimi nilikupea ukaleta. Ndio unaniambia omena yenye ulinunua. Na ulikula jana. Wacha madarao. Pesa mimi ndo nilikupea, alafu kanipatia niende ninunue omena. Sasa unasema wewe ndo nilipatia. Nilitoka kwa mfuko ya nani? Nipe chakula, nikula, nataka kuenda mkutano. Hakuna chakula leo, hakuna chakula. Kwani, nimekuoa au umenioa? Umeuliza umenioa ama nimekuoa? Sijasikia vizuri, ati? Nimekuoa ama umenioa? Mimi nimekuoa. Ati unasema nini? Nimesema nimekuoa. Na kama unataka kujua leo nimekuoa? Acha nikuletee chakula. Leo nataka kula ushibe juu nimekuwa. Hola ujua, hola. Sawa. Nye. Mimi. Leta chakula hapa mimi nikule. Sasa kwa sababu, nataka kujua kama nimekuoa ama umenioa. Nataka ulete maji, unioshe hizi vyombo. Ukisha osha, ukuje, tutamalizana huko. Nakuambia niletee chakula na niambia mimi nioshe vyombo. Nimesema uoshe vyombo alafu tutaongea. Wacha nikuambie. Mama yako alikuwa mgonjwa, nikamlipia bili. Nikapeleka mahari kwenu, nimejengea mama yako nyumba. Saa hizi unaniambia mimi eti nioshe vyombo. Hizo mambo zote ukitoa kwa brother yako kwa bibo ikubebe ukipeleka. Saa hizi anakudai hata una kitu ya kufanya. Si ungeacha basi. Mbona nganya leo kuenda kuitafunya nyumba hiyo hapo leo? Lakini nimekuambia nimekuwa. Hey chapu. Eh. Eh. Unaenda meeting jamu? Na leo umekula ukamaliza yote hata mimi nasikia njaa ama. Ama nataka kuosha vyombo. Kwa nataka kuosha vyombo leo bibi amekucheza. Marafiki zangu. Eh. Kaeni kwanza ndio niwaambie. Story ni vipi leo? Ndugu zangu, yani kuna vitu zingine hata sielewi. Kweli za kazi saa ya ambe saa ezani ebe ni mwese njose uose na mwenye ameenda wapi imekuwaje ndiyo sasa akakwambia uoshe vyombo. Unajua hata mimi kuna vitu vyenye mimi sielewi katika ibongo. Mimi namulisha lakini yeye anipatie heshima. Sasa ona hizo vitu yote ananipatia mimi ni uoshe. Sijakula lunch vile nuku na nafanya yote mkutano jana nilikupea kuja kwa ama unaonaje? Na kweli hilo ni wazo nzuri. Ama akapa ndani. Na hata kama haka atafanya nini? Ai mimi namuogopa. Eh? Itabidi tumfukuze, tutachora ndani. Sawa. Alafu huyo sister wangu naweza kumwona. Na kwanza ulishaongea na sister yako. Eh, sister wangu ana mtu wa kumuoa. Sasa atakubali chama. Atakubali chama. Bora uache tu pombe. Sasa pombe si mbaya. Ando jobe kesi refu. Wanewe. Lanu wana aliwa hola wacha kunyasama kuwa. Ah, lakini sitamwambia watu uko na kidevu. Utakuwa umetoa. Esi rafu sio zini moja hapo weke zamwe. Ndio za chama trigginya bwana. Lakini zifundi ukira zangu umeenda mulu sana. Okay, ni sawa lanu mkutano kwa bere mbo kuche. Obo ne ngombe kwa ibe bere sikanda ndani. Na mkutano tunapona cha ni mada kwa sumwele mangi. Bana bana bo si merere. Mutabona mukasundo ni ambere bindu bino ni mulu paranga mbwe. Nina nokata masina hobe odonga nwe hale busani tena. Bana maparo ni okaru kusumbua. Sasa utafanyaje? Si manyire. Na meenda wapi? Gari mukatu mwata asengo tuwa ruko langazi. Eh, akapa ndani? Gari mukatu. Eh. Ena chongi. Nurse Chongi. Aba keni ba haba hao sabo wala samu luanyano lakini wewe hato wesi koko kasalimia watu. Banani wewe keni barucha na vom meeting. Sasa yani ni maswali gani? Yani mutu ameva short. Ni kama anaenda alliance boys for one. Na ameva short. Ameva short ni kama unaenda alliance boys for one. Admission. Wewe.
kuwa na heshima bana. Sio nyenda kuchoko zwaza mbe cha bango. Sasa heshima gani mweno mere? Weka to kotro mbojo holasi meeting. Ese ngobo no ti mere. Na nota mere san chuvero sa. Kuwa na heshima bana. Mimi ni mtu. Mama ochire wenda mati. Mbona? Mbona metanga makwakando vitula mabundwa? Unaisha aje na ita kataka. Wewe Mr. Takataka nimesikia. Sio mnataka hiyo sister. Na unajua imagine vizitangu ni vitu vile kukuliko. Nataka nyumba gani kwanza? Yaani mimi nimejenga. Mbona neno moga hiyo? Mwanje zebra room ni room usumbua. Inyanga kinongo tu arunyanye ne. Yaani mrehe ucho panga about mkutano kwa hoko. Nimeona ngalimu cha mbona nende kwa panga tu na mji yako. Sasa pangeni hiyo. Bana wangu mimi yani hata huyu mwanamke amenichosha. Na pangeni hiyo mkutano mkifuatana mkienda. Sawa. Na wewe mlete huyo. Nifatilie kwa hizi kura za Uganda hizi. Mara Bobi Wine, mara ameshinda, mara stima imepotea. Tena sasa wanatuambia Museveni ameshinda. Sasa which is which? Hii story hata ilibambi. Mambo na Uganda acha niwachane nayo. Sasa fanya nini? Acha niende nimtembelee kwa huyu ndugu yangu Bonchamp. Aliniambia kuna shida. Wana nikakaa hapa na kumba hata amepigwa na bibi na mume. Jamaa naye hata nguvu ana, bibi ni kama ndiye bwana. Yaani ile nimpendelea kwa ndugu yangu. Ana nampenda sana.